Tutu yetu kwa wa sindu. Tukwa wa sindu zi akuma mumbuni nitu umweta etinga. Nitu umweta etinga. Kwa hiki ndu. Ngoji kuwaza matinga nika na moke menze. Kona siuti lwa kuono. Ngitumi ya mubuka wakwa. Lakini suwa itinga nika hiki onga mubuka hani wana CNN. CNN newe. Ni mumea munene munopiu. Kwa hiyo mupita ake. Kuzi niwa kilulu kana division yeno ya mumbuni. Na nitu isineza kana kura sio nzesi ya ba area. Nisi ya CNN. Ulo kwa jati kono kilikweko. Ewa kwa jati we. Zilini si mwezi ya bana CNN. Zilini si ya CNN. Mwono nitu wa manyaka na itinga kiege ikuinza. Itinga kiini kwa kambinsi ya munanda wako. Na kiege ya mwani hivya onelea ni hivya kibu ya nata. Mungu wati itia. Kiege ya mwani chao. Eka nakana kana atumi mwabala. Kwa hivyo na kwa chati. Lakini ni mwia CNN suo ni watu ete. Itinga. Na yewa ni mwia mwenene mwono. Na kura ni kwake. Kila kingi nguwasia na asia. We as leaders.